Wandukuwa penzi hamjambo, karibuni wote kwenye taarifa ya habari na nitolea radio television wangu kutoka Lualaba. Na kabla yote, tuelekee sehemu ya kijiji Sanka kinayopatikana kwa umbali ya kilomita 30 na mji ya Kolwezi mbarabara kimataifa 39. Wakaaji wa ile sehemu ni wenye kustaki kampuni Forest kuharibifu ya mazingira, na imekuwa vigumu kwao kupata hata maji safi, na kwa hiyo wametaka tu kuhamishwa. Maelezo kamili. Vumbi, milali sehemu yote ya manyumba, ukosefu ya maji safi, hiyo ndio mambo ambayo hairidhishi roho hata mkaaji moja ya kijiji Sanka. Na kwa hiyo wamestaki kampuni moja hapa hali kuwa msingi ya hii mambo yote. Magumu tuko nayo hapa ni Foreste alikuwa kufunga hii mabasin yake, kama binayala mule bi unapomokia directement musursi yetu. Anafanya hii bintu pasho kukontakte bantu batorite hapa mugini, banyeba hapa mugini, yona fanya bintu ye mwenye mkusudi atuyayua. Ni nini ni nguvu alipata wapi juu ya kufanya hivi vitu? Maintenant kitu tunakuwa na magumu ya maji kama uchafu unaingia mtoni. Hey, mambo ni yenye kugusa watu wote, vile vile hata na walimaji. Tuna magumu ya maji. Maji viseke 11 busubu hapo stamanga maji Forest ke atasukuma maji yote na kwa uchafu mwa saa njo. Kaji shafasa barafunga kaji njo mtakao mnatumika. Kwa busubu hapo stamanga njo problem ya maji. Kwake yeye Nsaka Nambaya, sultani wa kijiji, amependelea tu kuhamishwa. Susi yangu niko nayo na Foreste, ifole Foreste ituhamishe, paske ile mvumbi ya Foreste inatuteswa. Foreste tunakombana naye sana, miaka ilikuwa ya mingi, atupate solution. Solution tunasema Foreste ye ituhamishe pa mugini, abakie na mugini yake. Kutokana na masemi ya mtu mmoja ndani, alituhakikishia ya kwamba Jumatano hii tarehe 14 Mei kulikuwa kikao kati ya wakahaji ya kijiji, kampuni Forest na wizara ambayo inahusika na mambo ya ndani na ukingo. Na kwa hiyo kuna uchunguzi itaandaliwa ile sehemu ya muji Jumanne ya wiki ijayo. Tuendelee na taarifa ya habari, na hapo utaambia ya kwamba soko mpya ambayo inapatikana sehemu ya Msompo mpaka sasa haijafikia kama kutumikishwa na wachuruzi, kitu ambayo hairidhishi roho ya sultani vile vile hata na mkubwa wa kata. Na kwa hiyo ameomba kuwachuruzi wote kuingia ndani ya soko kabla ya makubwa kufikia. Maelezo kamili. Ni tangu mwaka 2021 soko Msompo ya baki pasipo kwa uzishaji wanaotamani kuendesha makazi zao nje ya soko hiyo, sehemu ambayo yajaa uchafu. Hali kushutumiwa na wakaji wa moja wa Msompo. Tuko naisema na machozi kumaju, paske i projet inafanya mena 3 ans. Tulianzaka depuis 2019 chefu Msompo Jean Kapwasa arianza hii projet, bien jo initiateur wa projet. Sisi tunaanza hii projet juu ya kusaidia population ya Msompo. Population inakuwa ya mingi de Kolwezi jusqu'à Lualaba amuna nsoko. Ndio chef aliwaza hii fashi, anapatia bantu juu bafanye nsoko. Me uzuni tuko nayo soko iko hako, na hivi mnaona ina chef alibifanya ni bantu baribewa mafashi banariengea. Mejiski leo bantu ya kupaka inji. Wenye mamlaka wapendekezwa kutilia mkono ili utaratibu uwekwe sokoni. Tunaomba ako ba autorite administratif bakuye ba msuteniri kushefu Msompo, baone namna kani ya kutosha bantu mwile insekirite. Shiku moya bantu batakufu hapa, batakuwa wananza kumkondareshe fasemo bantu banakufa jie kubalabala. Se pourquoi tunaomba ako bakuye bonjo begu na droa ya kuripisha bitans, bonjo begu na droa ya kubeba kama ni la police kama ni nini, banaingisha bantu musoko juu batoke mwile insekirite beko. Beko chini ya mankamba, beko kubalabala, mkuku mambuteyaji, matraki kunengia. Waendesha biashara wengine sokoni wanaoendesha makazi zao kando ya njia ya reli, wengine chini ya kamba za umeme, hali inayotoa wasiwasi kwani wapo hatarini. Tuendelee na taarifa ya habari. Kutoa watoto na wanawake sehemu ya mingoti ya madini, hiyo ndio shabaha kubwa ya serikali ya kati ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Na kutokana na hayo, kuna kikao ambayo kiliandaliwa tarehe 18 Mei mwaka 2022, na hapo mipango ilikamatwa
namna gani kufikia kutosha wa wanawake na watoto ndani ya Mingoti na kupelekwa msekta ya kilimo, na maelezo kamili ndani ya ripoti. Kuondosha watoto ndani ya madini ni hatua nyingine, kwa weka ndani ya jamii ni hatua nyingine pia. Ulazima wa mkutano pamoja kuongozwa naye Alice Mirimo, muratibu wa muradi kusimamia maisha ya watoto na pia vijana walio ndani ya Mingoti ya madini, pamoja na miungano kadhaa ya wanawake ndani ya jimbo la Lualaba. Wakati wa kurodhesha watoto, mahitaji kadhaa zimetolewa. Tukapata pia bajeti. Ba jeune nabo be huko ba trésor tout ça moi ba sema abapenda tena bakia ma carrière. Anapenda bafanya gros business et tunaleta. Jo gros business ni mashamba, ni mashamba yenye iko industrialisé. Donc mashamba yenye tunalima hapana na jembe hapana. Ni kulima na tracteur. Ni kubeba ku machine. Sasa si hapa tuko tunaleta machine ya semoule. Bunga yetu itatufanya hapa tu. Kumwezi. Tutafanya jus ya nana, tutafanya ketchup yetu, mayonnaise yetu, tutafanya sosiso yetu. Na kuko ba jeune mingi wanaprefere bafanye ile kazi ya agrobusiness. Groupe ya ba jeune tulipata pia ba jeune fille ba mingi. Kwa kufaulu mradi huo, wanawake watakiwa kuwa jasiri na pia kuchukua kwa uzito majukumu zao, amesema director makamo wa ofisi ya kiwaziri kitaifa husika na masuala ya kijamii. Shabani kuundwa kooperesheni ambayo itahusika na kilimo, kushirikisha watoto wote ambao wataingizwa ndani ya jamii. Tuendelee na taarifa ya habari. Tambia ya kwamba kila tarehe 18 Mei ya kila mwaka dunia imesherekea sikukuu ulimwenguni ya nyumba ya sanaa, na kutokana na hayo jimbo ya Lualaba na mji ya Kolwezi kabisa iko matayarisho ya nyumba ya sanaa ambayo itazunduliwa muma siku za usoni. Maelezo kamili ndani ya ripoti. Ni yenye kupatikana Kolwezi, na hiyo ni nyumba ya sanaa kitaifa. Kwa sasa ikingali mpaka napokea ma sanaa ambayo itafasiria historia yote ya Lualaba. Hii nyumba itakuwa sehemu moja tu ya ukumbusho. Zidi ya madini, nyumba ya sanaa kitaifa ya Kolwezi kutapatikana tena masanaa ya makabila yote juu ya kutolea historia kamili kwa watoto na wageni. Uzinduzi wa hii nyumba ni masiku kidogo tu, kama vile ilihakikishwa na Yolene Mbayo, director jimboni. Notre musée n'est pas encore ouvert au public. Nous sommes dit nous devons descendre sur terrain, sensibiliser nos enfants. Kwa sasa hii nyumba ya sanaa haiyafungua milango yake kabisa. Njoo kwa maana tumeshuka masehemu moja moja kuachana juu ya kusisimua watu na kuwafasiria kabisa mahana ya masanaa. Narizishwa kabisa kutokana vile napokelewa vema na watoto. Kwa sasa Kolwezi ina nyumba ya sanaa. Zamani wanafunzi walikuwa naelekea sehemu ya Kinshasa ama Lubumbashi, na leo imepatikana Kolwezi. Pour visiter un musée, on doit soit se déplacer de Kolwezi vers Lubumbashi, de Kolwezi vers Kinshasa, Mbandaka et autres. Zidi ya madini, nyumba ya sanaa kitaifa ya Kolwezi kutapatikana tena masanaa ya makabila yote juu ya kutolea historia kamili kwa watoto na wageni. Tuendelee na taarifa ya habari, na hapo tuelekee sehemu ya jimbo ya Ho Katanga. Tutamwambia ya kwamba Jumatano hii tarehe 18 Mei mwaka 2022 imekuwa siku ya pili ya kikao kia amani kati ya wana Katanga, na kupitia mkutano huyo kuna kundi ne ambayo ilifanziwa juu ya kutoa mapendekezo ili majibu itolewe siku ya mwisho ya hii kikao. Maelezo kamili ndani ya ripoti. Nukta tatu imejadiliwa wakati wa mkutano wa Jumatano hii tarehe 18 Mei 2022, ono kamili na matunda ya misingi ya pamoja, pia urithi unayotakiwa kuimarishwa, maisha kupitia wakati umoja au kuwepo, na juu ya hile kupata kwa pamoja yale yatakayosaidia kupigania ujenzi mpya wa umoja wa Katanga, kwani mapatano ya wana wa Katanga haiwezi kuepukika. Le Katangais a mal parfois utilisé son pouvoir
Mara nyingi wana wakatanga utumia isivyofaa mamlaka yao, na ni wao pekee waliovunja mioyo, na kwa sasa wanachukua muda wa kuungana tena, kila mmoja akionyesha ubaya alionyesha juu ya mwingine. C'est justement de créer ce ciment de fraternité en privilégiant le dialogue. Et donc, ni vema kuunda umoja wa kindugu kupitia maongezi. Hatukuwa pamoja hali iliyotoa mvurugo. Na pendekezo la viongozi kwa mkutano huu watupa nafasi ya kuungana tena. Hatuwezi kumaliza zote kwa siku moja, lakini ni msingi tu. Aujourd'hui, c'est une base sur laquelle nous allons justement construire juste cette fraternité là. Baada ya masaa mawili ya maongezi ya pamoja, kilichofuata ni kutoa mapendekezo zitakazotoa suluhisho, mapendekezo zitakazoonyeshwa Alhamisi hii 19 Mei 2022. Cette réconciliation ne sera pas une réconciliation de face. Upatano huu sio tu kwa mdomo wala kwa unafiki, bali ni ukweli. Kwani kuna wale ambao hawakuonana wala kupeana mkono au kuongea, lakini leo hii ni nafasi kwa kuwa pamoja na kupeana mkono. Mkutano kutamatishwa kupitia ibada ya msamaha na pia uoshaji wa mikono chini ya msalaba, alama ya kujiajiri katika heshima ya ndugu wa Katanga, kuonyeshwa kwa msemwa ndugu wa Katanga kwa siku moja na hata milele. Kikao hii ni yenye kuzaa midahalo pembe nne yote ya jimbo kuu ya Katanga vile vile na wakaaji ya jimbo ya Lualaba, na kwa hiyo wamechungia kabisa makubwa, na hapo walikuwa kwenye mikrofoni ya Kepasian Kabamba. Tu wafate nyo tunatanda mwile masizi yaita toka mule ndani mkuu wetu atajambo, paske kuko batoto bakatange bobe nye kubobe nye atajambo hii ya bure bakuwa nayo, na kama kutakuwa tu jambo paske biote mu relation yote sur tout le plan, je dis bien sur tout le plan, inanzaka par un bonjour jambo abari mzuri. Alors tunachunga tu jambo itoke mule ndani, na kukitoka jambo ni kusema kuko kupatana, na kama kutakuwa kupatana njoo leo tuona, hata kama bawende die, hata kama bantu aborganize de tel forum uyo kusema keno batoto ya bakatange na bakatange ba grand notable bo wenyewe bataanza kuitana hata kwa telefone, paske hapo kwa bengine hata kwa telefone bebaki telefone mwenzake. Tout ça pourquoi? Parce que entre guillemets, mais sur ce tunalomba tu mwile forum mutoke ko tu jambo, na ile jambo njoo itafanya kesho ba grand notable bangalie nini banaweza kufanya juu ya development ya Katanga, pas seulement le Katanga. Ile rencontre iko ya mzuri, atwezi kukatala kini ya mbaya vile, parce que ba Katanga ba kukwe tena mukimoya, kushe tunashikia fora sana ba sumburie ba patane mukimoya kuke bantu ba vivre kama mwanvi, parce que mashikwa kumukongo bantu ba ranza kuvivre munormali. Mais jusqu'à hapa, jusqu'à l'heure, hapa bantu enangaika sana. Bantu enangaika. Pourquoi ba autorité ba patane? Che tune ba lomba, ba kwe musalama, kuke, ba chunge, ba citoyen congolais. Na kabla kugesha taarifa ya habari yetu, tusemambia ya kwamba kupitia siku kuu ya ukombozi wa nchi ya kidemokrasia ya Kongo zamani Zaire, na hapo ilikuwa ni tarehe 17 Mei mwaka ya kila mwaka, wasanii ya jimbo la Lualaba walikuwa na mkutano kabisa, na hapo walipiga kabisa mziki sehemu huma, na maelezo kamili ndani ya ripoti. Wasanii wa mziki ndani ya Lualaba wamekuwa na kongamano nafasi kwao kwa kuazimia siku ya uhuru na ya wanajeshi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tarehe 17 Mei, japo maandamano yoyote haikuandaliwa na serikali. Siku hiyo ya baki miongoni mwa kila mkongomani, kama alivyosema Mukazi Butondo, presidenti wa wasanii wa Lualaba. Chie artiste musicien sabe tu ba patriotique ma kwanza, c'est nous sommes les premiers patriotiques, je tout le temps de manifestation moi parmi la
population mukadra kumusaidia l'état parce que tunazimwe mamyaka ku Congo kukuya ma manifestation mwa ile ma défilé l'état za organiser quand même pour l'état s'organiser tena ikwani chie ba privé mukadra ya honorer une journée discuter mouvide ne jumana mon turpenda leo tu fêter pas moya na ba musiciens et les abonnés de la bonne musique bale bote ba assista ka artiste musicien. Michezo kadhaa imeandaliwa wakati wa kongamano hilo katika lengo la kutia moyo vijana wanaokuwa kimuziki. Ni kupitia ripoti hii njo tumetua nanga ku taarifa ya habari yetu, na mimi na Mihaga kukonana masiku hijayo. Kwaherini.